Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV? Karibu tena kwa ajili ya kuyafahamu yale mengi ya kimichezo ambayo unapaswa kuyafahamu. Hakikisha una subscribe channel yetu vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA, na taarifa ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans baada ya kupangwa kwenye kundi gumu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Waarabu, vigogo kabisa wa bara la Afrika. Hapa tunamzungumzia Al Ahly, bingwa wa michuano ya ligi hiyo, ambaye amekuwa ni bingwa mara nyingi zaidi. Yani huyu ndo ambaye amebeba kombe mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote ile barani Afrika. Huyu ndo mfalme wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia baada ya kupangwa na timu nyingine kama JS Kabylie ya kutokea kule Algeria, lakini pia na Mafari wa pale Morocco, hasi wengine ni FAR Rabat ambao wako kundi moja na wananchi Young Africans. Viongozi wa klabu ya Young Africans akiongozwa na engineer Eri Saidi ambaye ni rais wa klabu hiyo akashtuka mara moja na kuitisha kikao kizito kwa siri kuweza kuona namna gani wanaweza kukabiliana na hii hali. Wakakaa chini kujadiliana katika kikao hichi, na yako mengi ambayo wameyafanya kuhakikisha kwamba timu hiyo inatinga kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa usichokijua ni kwamba Young Africans kwa nini wamechagua dimba la New Amani Zanzibari na si dimba la Benjamin William Mkapa. Sababu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanashinda hizi mechi dhidi ya Waarabu ambao wamekuwa watukutu dhidi yao, lakini pia sababu nyingine ni kuepukana na msongamano ambao upo jijini Dar es Salaam. Sasa ni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo wekundu wa Msimbazi Simba wamelichagua kama dimba lao la nyumbani. Hapa kwao ni machinjioni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa Young Africans bado kwao pamekuwa na ugumu. Sasa kikao ambacho kimekalika ni kwamba ili wasifanywe fitina na majirani zao, wapinzani wao, kusiwe na shida yoyote, wakae katika hali ya utulivu, basi wakaona isiwe kesi, wacha wakimbilie kule kwenye dimba la New Amani Zanzibari. Sasa usichokijua ni kwamba Simba wameona, Young Africans wameona kwamba wakitumia hilo dimba na Simba, pengine Simba wanaweza wakaungana na hawa Waarabu na hatimaye wakafanya fitina, Young Africans ikashindwa kwenda kwenye hatua ya robo finali. Hivyo engineer Saidi pamoja na viongozi wengine wa Young Africans wakaona isiwe kesi, sehemu tulivu ni Zanzibari, na huko ndiko ambako wameamua kwamba mechi zao tatu za nyumbani za ligi ya mabingwa barani Afrika basi zipigwe hapo. Sasa kuna story nyingine kubwa kuhusiana na Young Africans, namna ambavyo wako kwenye mipango kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yote hii ni mipango mingi, na tayari tumeona kwenye eneo la bench la ufundi wamebadilisha kocha Pedro, kocha ambaye ni mpya kwenye kikosi hicho. Huyu ndiye ambaye atakayekuwa anapambana kuhakikisha kwamba timu hiyo inafuzu hapo kwenye hatua ya robo finali, kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi na kwenda kwenye hatua ya robo finali. Sasa kikao kizito kimefanyika na sehemu tulivu kwa upande wa uongozi ni Zanzibari. Sasa Simba wabaki wenyewe kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Yako mengi ya kimichezo ambayo tunapaswa kujuzana hapa Gift Online TV. Endelea kubaki nami. Mimi ni Eric Keman, referee kwenye beji ya FIFA. Bye bye.